Nilisema kwamba ile clip ilikwenda hewani kwa bahati mbaya. Ni kwamba nyinyi mnafahamu teknolojia ilivyo. Ukiwa kwenye mtandao uko live, ukabonyeza, ukawa umeshika ile knob ya record, ukiachia, chochote unachofanya kinakwenda hivyo hivyo hewani. Sasa ndicho kilichonitokea. Sasa ina maana nilikuwa nimeshika, yani nimeibeba simu yangu vizuri isije ikamponyoka. Sasa hilo ndilo lilotokea. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba kuna kitu kilikwenda mpaka kikaishia mahali tu ambapo hakuna intentional recording, ndicho kilichotokea. Sasa ndugu yangu Alifa, tunachoombea radhi ni nini? Kwa mujibu wa katiba yetu, kupeleka kitu chochote mtandaoni kinachohusu afea zozote za chama kwa kitu ambacho sio rasmi ni makosa. Sasa hilo peke yake, kuwa unamzungumza mwenyekiti Mbowe, unamzungumza Bonyi, alafu unamzungumza katika hali ambayo haijulikani mmeanzia wapi, kwa malengo yepi, inaacha maswali mengi, ni makosa. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, kwa sababu mmeona usumbufu ambao umetokea na tafsiri ambazo zimepotokea. Kwa hiyo tunaomba radhi moja, kwamba tulikuwa tunawazungumza watu ambao hatuko nao, na hata maelezo yetu yanaonekana kama labda tunajitetea tu, labda kweli kulikuwa na kitu kibaya, sio? Sasa hayo ndio tunayoyaombea radhi.